Moraa, hapo. Kuwa na kanga mtu imbe mbele msije kimbia nyuma. Kwa kweli? Nime msije tu. Sasa nime nimeweka meza pita na 400. Kwa nimeweka 50. 50 something like 59. Ni manage kuiweka. Lakini nikiwa nyuma maybe pesa ikakaa juu ama ikae chini. Sema kitu ya maana nilikuwa na target tu hii ni championship yangu ya kwanza. Nimeingia kwanza semis. Yeah. Just today kibela championship kai ndo ya kwanza. Ndo maana nilikimbia nikakaa mbele ni control hadi mwisho. Ndo at least